So guys, I'm here with my mom. I want to give you a small story. So growing up, my mom was a thief. Me? Yes. No. Mom, unakubali. No. Kwa YouTube, you just say yes. No. You are a thief. No. Me, I'm a doctor. I cannot be a thief. Yeah, she's doctor actually, wa mifupa. But this is my story to give. Najua hezi kubali kwa sababu ameenda jela mara kadhaa. Imagine, tulikuwa tunaenda ekonda. Wenye mnajua hiyo. Tunaenda ndo tupate hata tembo. At least tuenda tu, tupea hawa askari hongo. Ndo wafungulia mama yetu kwa sababu yote mbado imagine tulikuwa wadogo. Having to vent for ourselves was a trouble. Bro, nimedanga? Nyumkwe. Yeah, in fact, at, imagine, hiyo time, mother alikuwa anaiba hivyo sana kwa sababu my dad used to be a drunkard. Yani alikuwa analewa ile kabisa, analala kwa mtaro. Can you imagine? Mami, niyo naliangalea nikani mwongo. So guys, it's because my small brother actually was a pastor that time, akaombewa kwa seminar fulani hapo. That is when I think, ushayona mapepo zikitoka watu kama zile movies za Nigeria. Hivyo ndo zile matoka. What? Hivyo ndo mapepo zile watoka. So guys, actually, we've been struggling a lot. Msituone tu hivi tumefika hivi. Simona ametulia tu hapa. She's not innocent actually. Sahi, I'm sure hata tuende kwa DCI, tuchukue hizo fingerprints, old files, tutazikuta. Imagine. Mamu nambia jowati. Sinirudi nikaokoka. Gai, yaki mamu mefuata nisha hii prank, hata imefail.